Mali ukipotea usitulaumu wewe mwenyewe. I want to invite CS Tobiko at Arabia. Tupige makofi. Well done, my friend. Mheshimiwa Rais, tunaanza kipindi cha pili kwa Wasamburu. Kwa kwanza, John Loisaba, Mataule Lepa, Koshura Lewoton, Dixon Lorulat, hongera baba. Lelesit, hongera baba. Tatayon Lewoton, Jacob Saruana, hongera. Pongezi baba. Hongera sana. Jacob Saruan, hongera. Chris Emmanuel, hongera sana. Sagalei, hongera. Imagine ni gumu. Roy Musae, Latimora, pongezi, pongezi. Lemuna Francis, pongezi baba. Loichuku, Loichuku. Lewoton. Shadrach Rajas Lewoton, Lewoton, Lekamesoy Ahiko, Jacob Alfred Lesuda, oh Bishop, Bishop, yes, how are you? I will be Baba Lesuda. Hey, asante sana. Karibu sana. Thank you. David Olinka. David. Esteri Javier Lemroni. Lelesit. Hongera baba. Paulo Lerubat. Paulo Lerubat. Abot na Kantai Lelesit. Kantai. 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 Hongera baba. George Masala Lelesit. Masala. Masala Lelesit. Lotetei Loibujine. Lotetei. Lotetei. Samson Lanyasunya. Samson Lanyasunya. Leulara. Vijenua Lekurayo. Aya, mabunde mama wa kwanza. Lekurayo ndio alisema asante rais. Ongera, kuja kuja kupiga picha. Kuja kuja. Ndio mama wa pili Zaburu kupata pesa. Skola Lekugolo. Stella. Watatu, Machan Romondomi,
Umeendelea kuongeza senti katika land titling program na umeongeza gari 28 hiyo 2013 Mheshimiwa Rais ulimpa Waziri Ngilu magari 18 hivi. Sasa Mheshimiwa Rais leo tunazindua 75. Na progressively Mheshimiwa Rais umekuwa ukiongeza pesa kwa National Titling Program. Na tumeona mazao Mheshimiwa Rais. Kwa mfano leo Mheshimiwa Rais utawakabidhi wakazi wa Samburu vyeti vya kumiliki mashamba 10,000. Hiyo Mheshimiwa Rais ni titles tumechapisha mwaka huu tu wa 2020. Kuanzia 1963 mwaka 1963 mpaka 2019. Hizo ni miaka 56 Mheshimiwa Rais. Serikali iliweza kuchapisha title 2,000 peke yake. Na wewe ona kwa mwaka mmoja tu kwa sababu ya kutupa rasilimali tumechapisha 10,000. Tunasema asante Mheshimiwa Rais. Na juu ya hizo 10,000 Mheshimiwa Rais, miezi mbili zingine zijazo tutaongeza 5,000. Manake bado kazi inaendelea kule Samburu. So mwaka huu ukiisha Mheshimiwa Rais, Samburu tutakuwa tumetoa title deeds 15,000 kwa mwaka mmoja tu Mheshimiwa Rais. Pili Mheshimiwa Rais, tunajipanga kutekeleza katiba kikamilifu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais tumeanza program ya kuimplement Community Land Act. Na tumeanza pale Laikipia. Kwa bahati mbaya governor wa Laikipia hakuweza kuja, lakini juzi tumetoa community titles 3 katika gatuzi la Laikipia. Mheshimiwa Rais, unajua kwamba county 24 ziko na community land ikiwemo Samburu na county zingine ambazo governor zao wako hapa. Inamaanisha Mheshimiwa Rais ni lazima tujitahidi kuimplement hiyo act na tumeanza. Tunafurahi kukuambia tumeanza Mheshimiwa Rais na tumeshirikiana vilivyo na magavana wa hizi county Mheshimiwa Rais kama vile ulituamuru tushikane mikono ili kazi iwe rahisi. Na tumeona Mheshimiwa Rais kwa kushikana kwetu na magatuzi zetu kazi imekuwa nyepesi. Ndio maana Mheshimiwa Rais nafurahi kukuambia tumepita the 5 million mark kwa titles. Tangu Mheshimiwa Rais uchukue usukani. Umebakisha milioni moja tu Mheshimiwa Rais. Overlap the 3 previous presidents.